I want us today nataka leo to just see our relationship as a church kuona uhusiano wetu kama kanisa with Israel as a nation pamoja na Israeli kama taifa. Our relationship as a church uhusiano wetu kama kanisa, or your relationship as a saved person ama uhusiano wako kama mtu ambaye ameokoka with Israel as a nation na Israeli kama taifa. Because here we do not believe in the doctrine of replacement. Sababu hapa tuamini katika yale mafundisho ya kubadilisha. That Israel was replaced and now it is the church there. Kwamba Israeli ilibadilishwa na sasa kanisa liko katika nafasi yake. We believe in the doctrine of grafting. Tunaamini katika ile mafundisho ya kupachika. We believe in the doctrine of grafting. Tunaamini katika mafundisho ya kupachika. Because that's what the Bible tells us, that we are engrafted. Maana hivyo ndivyo Biblia inatuambia kwamba tumepachika. So if Israel, if we could talk of replacement, kwa hivyo ikiwa tungeongea kuhusu kubadilishwa, then God would be a God who doesn't keep his covenant. Kwa hivyo basi ingekuwa Mungu wetu ni Mungu ambaye hatilii maanani yale mambo. There are things he promised Israel. Kuna mambo aliahidi Israeli. And if he could discard them and forget about them, na ikiwa angewatupilia mbali na achana, then we also would have no hope because we would be discarded anytime. Sababu sisi hivyo basi sisi hatungekuwa na tumaini maana tungetupiliwa mbali wakati wote ule. And that's why we don't believe in that doctrine of replacement. Ndio maana tuamini katika hayo mafundisho ya kubadilishwa. He still knows that Israel is there. Bado anajua kwamba Israeli. And he has a plan with them and for them. Na ana mpangilio mwema kwa ajili yao. And he knows we are here. Na anajua sisi tuko hapa. And he knows our position. Na anajua nafasi yetu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana tukuzwe. So let us now start off in the book of Ephesians chapter 2. Kwa hivyo tuanzie katika Waefeso sura ya pili. Verse 11. Mstari wa 11. Wherefore remember that you, being in time past Gentiles in the flesh, who are called uncircumcised by that which is called the circumcision in the flesh made by hands. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono. That at that time you were without Christ, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, being aliens from the commonwealth of Israel. I want you to mark that. Mumefarakana na jamii ya Israeli. And strangers from the covenants of promise, wageni wasio na maagano ya ahadi ile. Having no hope and without God in the world, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. But now in Christ, lakini sasa katika Kristo Yesu. But now in Christ, lakini sasa katika Kristo Yesu. Christ Jesus, katika ye who sometimes were afar off, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, were afar off, mliokuwa mbali, are made nigh by the blood of Christ, mumekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Amen. Amena. We who are once were far off, sisi ambao wakati Mungu kwanza tulikuwa mbali, have been brought near by the blood of Jesus, tumeletwa karibu kwa damu yake Kristo. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana tukuzwe. For he is our peace, kwa maana yeye ndiye amani yetu, who has made both one and has broken down the middle wall of partition between us, aliyetufanya sisi tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. The middle wall of partition, kile kiambaza cha kati, removed, kimeondolewa. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana tukuzwe. Middle wall of partition, kile kiambaza cha kati, broken down, kimevunjwa. No separation anymore, hakuna kutengwa tena. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana tukuzwe. Having abolished in his flesh the enmity, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, even the law of commandments contained in ordinances, ndio sheria amri zilizokuwa katika maagizo. For to make in himself of twain one new man, so making peace, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja,
ndani ya nafsi yake. We must understand which train. Lazima tuelewe. Wawili gani? Wawili wapi? Blessed be the name of the Lord. Which two? Wawili wapi? Hallelujah. Jina Bwana tukuzwe. The Gentiles. Wale wa mataifa. And those of the promise. Na wale wa ahadi. Remember where it started. Kumbuka alipoanzia. They called the heathen, the Gentiles, the uncircumcised, circumcision made by hand. Waliitwa wa mataifa, wale wasiotahiriwa, wali ama wasiotahiriwa na kazi ya mikono. Tawara inayofanyika kwa mikono. Amen. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana tukuzwe. And now he says, he has brought the two to be together. Na sasa anasema amewaleta, amewafanya hao wawili. No more partition. Hakuna tena kitu cha kugawanya. We are not told he has removed them and placed you where they were. Hatuambiwi kwamba ametuondoa na amewaondoa na kutuweka ambapo walikuwa. He doesn't tell us that now you are the ones. Hatuambi sasa nyinyi ndio hao. He tells us you are now part of them. Anatuambia kwamba sisi sasa ni sehemu yao. Tells us you are now part of them. Anatuambia kwamba nyinyi sasa ni sehemu yao. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana tukuzwe. And that he might reconcile both unto God. Akawapatanisha wote wawili na Mungu. In one body. Katika mwili mmoja. By the cross. Kwa njia ya msalaba. Having slain the enmity thereby. Akisha kuufisha ule uadui. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana tukuzwe. They also can partake of what we partake of by the cross. Wao pia wanaweza shiriki kile ambacho tunashiriki kupitia njia ya msalaba. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana tukuzwe. We now can be one by the cross. Sisi sasa tunaweza kuwa mmoja kupitia njia ya msalaba. We can also look into Galatians. Tunaweza pia angalia kitabu cha Wagalatia. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana tukuzwe. Galatians chapter 3. Wagalatia 3. Galatians chapter 3. Wagalatia 3. Verse 9. Mstari wa 9. So then they which be of faith are blessed with faithful Abraham. Basi hao walio wa amani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. For as many as are of the works of the law are under the curse, for it is written, cursed is everyone that continueth not in all things which are written in the book of the law to do them. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. But that no man is justified by the law in the sight of God, it is evident, for the just shall live by faith. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu aliyehesabiwa haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. And the law is not of faith, but the man that doeth them shall live in them. Na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it is written, cursed is every man that hangeth on a tree. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Then take note of verse 14. Zingatia mstari wa 14. The blessing of Abraham might come to the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana tukuzwe. He has not forgotten that nation. Hajasahau hilo taifa. He has not forgotten the fathers he called. Hajasahau. He has not forgotten Abraham. Hajamsahau Ibrahimu. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana tukuzwe.
He was blessed to be a blessing. Alibarikiwa awe baraka. Amen. Amina. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana tukuzwe. And he was blessed that all the nations should in him be blessed. Na alibarikiwa ili kwamba mataifa yote kupitia yeye yabarikiwe. Maybe you can go back to verse 8 and see that. Unaweza rudi mstari wa 8 na uone hayo. Amen. Amina. And the scripture foreseeing that God would justify the heathen through faith preached before the gospel unto Abraham saying, in thee shall all nations be blessed. Na andiko kwa vile lilivyo ona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa. In you Abraham all nations shall be blessed. Katika wewe Ibrahimu mataifa yote yatabarikiwa. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana tukuzwe. And now when you come to verse 26. Wakati unateremka hadi mstari wa 26. Inasema. For you are all the children of God by faith in Christ Jesus. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Verse 27. Mstari wa 27. For as many of you as have been baptized into Christ have put on Christ. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo. Therefore is neither Jew nor Greek. Basi hapana Myahudi wala Myunani. Greek there is the one representing the Gentiles. Myunani pale ndiye anawakilisha wale wa. So we can say there is neither Jew nor Gentile. Kwa hivyo hapana Myahudi wala yule wa mataifa. Amen. Amina. There is neither Jew nor Greek. Hakuna Myahudi wala Myunani. There is neither born nor free. Hakuna ambaye ni mtumwa ama aliye. There is neither male nor female. Hapana mume wala mtu. For you are all one in Christ Jesus. Maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. And if you be Christ. Na kama ninyi ni wa Kristo. Then are you Abraham's seed. Basi mmekuwa uzao wa Ibrahim. And heirs according to the promise. Na warithi sawa sawa na ahadi. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana tukuzwe. I found it necessary. Nilipata ya kufaa. Amen. Amen. I found it necessary. Nilipata ikiwa muhimu. For me to share this with you. Kwangu mimi kushiriki haya pamoja. That you may understand what is just about to happen in the city. Ili kwamba mkaweze kuelewa nini kimekaribia kufanyika mjini. Because we have spent weeks. Maana tumetumia majuma kadhaa. Trying to sensitize you about what is to happen. Kujaribu kuelezea juu ya kile ambacho karibu kufanyika. But I noticed that because of ignorance. Lakini niligundua kwamba sababu ya kutojua. Many of you including the leaders in this place. Wengi wenu pamoja nao wale viongozi mahali hapa. Don't see the significance of the opportunity that's about to be revealed. Hawaoni umuhimu wa ile fursa ambayo imekaribia kuwekwa wazi. Blessed be the name of the Jina Bwana tukuzwe. And because of that, na sababu ya hili, I thought that I could spend time to speak to you a bit. Niliwaza nikaona kwamba nichukue muda kuongea. That maybe somebody's understanding may be enlightened. Huenda mawazo ama kuelewa kwa mtu kukafanye bora. That you may see a blessing that you are just about to miss. Ili kwamba ukaone zile baraka ambazo umekaribia kuzikosa. And I know that when you miss that blessing or that great promise, na najua kwamba ukikosa ile baraka kubwa, then it is I as the pastor who is in trouble. Basi ni mimi mchungaji ambaye niko taabani. Because there are certain things that you can tap by that blessing. Maana kuna vitu ambavyo unaweza teka kupitia hiyo baraka. Which will relieve me of some prayers that I do pray for you. Ambaye itaniondoa katika maombi fulani ambayo inafanya. And relieve you from some tears that you do cry. Na iwaondoe katika machozi fulani ambayo huwa mnalia. Amen. Amina. So it is important that you listen very closely. Kwa hivyo ni muhimu sana ukasikize kimakini. Why is it that we are told that we are in Christ Jesus children of God? Kwa nini tunaambiwa kwamba sisi tuko katika Kristo wana wa Mungu? And at the same time we are told that we are in Christ Jesus seed of Abraham. Na mahali pale pia tunaambiwa kwamba tuko katika Kristo Yesu tukiwa mbegu ya Ibrahimu. We are in Christ Jesus seed of Abraham. Tuko katika Kristo Yesu mbegu ya Ibrahimu. Uzao wake. Uzao wa Ibrahimu. Verse 29, what did he read? Na kama ninyi ni wa Kristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Yes. Amen. Blessed be the name of the Lord. So why that? Kwa nini hayo? Immediately talks about seed of Abraham. Baada tu ya kuongea kuhusu uzao wa Ibrahimu. It talks about heirs. Inaongea kuhusu pia warithi. And that heirs according
to the promise. Na warithi ni sawasawa na ahadi. Promise made to Abraham, ahadi ambayo ilifanywa kwa Ibrahimu, the father of Israel. Baba wa Israeli. Amen. Amina. And then you are told in Christ Jesus, you are heirs of the promise. Ninyi ni warithi wa ile ahadi. Now we cannot want to be partakers of the things as heirs. Hatuwezi taka kushiriki mambo kama warithi. And yet we don't want to see ourselves as part of the commonwealth of Israel. What we have seen in Ephesians chapter. Ili hali hatutaki kuwa sehemu ya wale ambao ni wale warithi wa Israeli. And remember, the inheritance is according to promise. Ukumbuke ule urithi ni kulingana ama ni sawa sawa na ahadi. Hallelujah. Hallelujah. According to promise. Inahusiana na ahadi. Now, as children of God through Christ Jesus, kwa hivyo kama wana wa Mungu kupitia Kristo Yesu, we have got our inheritance in heaven. Tuko na urithi wetu mbinguni. But we are living on earth. Lakini tunaishi ulimwenguni. And we need to experience much. Inafaa tuwe na mengi. It is by this kupitia haya that you have a promise that whatever you do shall prosper. Ni kwamba una ahadi kwamba kila ambacho unakifanya kitafanikiwa. It is not in the gospels. Sio katika injili. It is not in the epistles. Sio katika zile nyaraka. Whatever you will find in the epistles will have been extracted from the promises. Chochote utapata katika zile nyaraka kimetolewa katika zile ahadi. So without this portion, kwa hivyo bila hii, without this explanation, bila haya maelezo, we will be saved and wait for heaven. Utakuwa umeokoka na unasubiri kwenda mbinguni. And not partake of the promises that were given to Israel. Na usishiriki zile ahadi ambazo zilipeanwa kwa Israeli. Amen. Amen. We cannot claim he sent his word that healed us because we are not part of that without this verse. Hatuwezi dai kwamba alituma neno lake na akatuponya, likatuponya ili hali hatuja kuwa sehemu ya haya. If we say that we are just Testament, New Testament people. Ikiwa sisi tutasema ni watu tu wa injili. Agano jipya. And we don't consider what was given in the promises. And we don't know how to connect with it. There are many things that can leave us out. That is why we are told that our inheritance is according to the promise. And the promise is to the children of Abraham. So you become seed of Abraham by the blood of Jesus Christ, so that you can partake of the commonwealth of Israel. Mambo kashiriki ile rasilimali ya Israeli. Are you still getting me or is it too complicated? Bado nanipata ama bado ni ngumu kuelewa? If that is the case, ikiwa hivyo ndivyo, then what Israel says about Jerusalem applies to you and to me. Kwa hivyo kila Israeli nasema kuhusu Yerusalemu kina kuhusiana wewe pia na mimi. Attitude should be the same. Nia inafaa kuwa ile moja. Amen. Amina. What the love and commitment for Jerusalem does to the Jew should apply to you who are a seed of Abraham. Kule kujitolea kwa Yerusalemu inafaa kuwe pamoja nawe wewe ambaye umeitanishwa kama uzao wa Ibrahimu. I'll say it again. What the love of Israel does to the Jew. Ule upendo wa Israeli unachofanya kwa wale ambao ni Wayahudi. Kile kupenda Yerusalemu inawafanyia Wayahudi inastahili kukufanyia wewe pia uliye uzao wa Ibrahimu kupitia Kristo Yesu. Amen. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana tukuzwe. And that is not the law. Na hiyo because sio sheria. Even what we are looking for. Maana kila hata sisi tunachokitafuta. The end of our faith. Mwisho wa imani yetu. Is to dwell in New Jerusalem. Ni kuishi katika Yerusalemu mpya. Not New Kitale. Sio Kitale mpya. Not New Nairobi. Sio Nairobi mpya. Not New Squared York. New York twice. No. Sio ile New York. No. La. Not New New York. No. Sio ile New York. New Jerusalem. Ni Yerusalemu mpya. Amen. Amina. New Jerusalem. Yerusalemu mpya. As now children of God. Kama wana wa Mungu. Blessed be the name of the Jina Lord. Bana tukuzwe. And because of that, na sababu ya hiyo, let me show you a few things in the book of Psalms and we shall be through. Wacha nionyeshe mambo machache katika kitabu cha Zaburi na tutakuwa tumemaliza. Psalms 122. Zaburi ya 122. Thank you.
That psalm is very short. We can read most of it, and we shall pick out what we want from there in between. Hiyo zaburi ni fupi, tunaweza isoma yote alafu tuchukue ambacho tunahitaji kutoka pale. I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Our feet shall stand within thy gates, O Jerusalem. Miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, E Yerusalemu. Jerusalem is builded as a city that is compacted together. E Yerusalemu uliyejengwa kama mji ulioshikamana. Whither the tribes go up, the tribes of the Lord, unto the testimony of Israel, to give thanks unto the name of the Lord. Huko ndiko lipopanda kabila za Bwana, ushuhuda kwa Israeli, walishukuru jina la Bwana. For there are set thrones of judgment, the thrones of the house of David. Maana huko vimewekwa viti vya hukumu, viti vya enzi vya mbari ya Daudi. Then listen to your action. Lafu sikia yale matendo. Verse 6. Msari wa 6. Pray for the peace of Jerusalem. Utakieni Yerusalemu amani. They shall prosper that love thee. Na wafanikiwe wa kupendao. They shall prosper that love Jerusalem. Na wafanikiwe wapendao Yerusalemu. That's why I told you. That when you understand some of these things, some of the prayers we make shall be reduced. Because there is that promise that you will prosper if you can show love to Jerusalem. Blessed be the name of the Lord. They shall prosper that love thee. Watafanikiwa wa kupendao. Amen. Amen. Peace be within thy walls. Amani na ikae ndani ya kuta zako. And prosperity within thy palaces. Na kufanikiwa ndani ya majumba yako. For my brethren and companions' sake. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu. I will now say. Niseme sasa. Peace be within thee. Amani ikae nawe. For my brethren and companions' sake. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu. That is why I started off with you. In the New Testament. Ndio maana nilianza pamoja nawe katika agano jipya. To bring your attention to how the brotherhood comes in. Kuleta huku kwa katika ufahamu wako jinsi vile ule undugu. So that when you are not praying for peace in Jerusalem. Ili kwamba sasa wakati unaombea amani. You are not praying for strange people in the Middle East. Hauombei watu wageni kule magharibi ya mashariki. Yakati. Mashariki yakati. Amen. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana tukufu. You are not praying for strange people. Uombei watu wageni. You are praying for a people of God. Unaombea watu wa Mungu. Or children of God. Ama watoto wa Mungu. As you are a child of God. Kama vile ulivyo mtoto wa Mungu. So you are praying for people of the same parents with you. Kwa hivyo unaombea watu wenye wazazi. And therefore you are praying for the brethren. Kwa hivyo basi unaombea wandugu. You are praying for their peace. Unaomba kwa ajili ya amani yao. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana tukufu. And then you are told that in that you yourself has a blessing. Katika hiyo ndani wewe mwenyewe pia una baraka. Because you prosper. Sababu unafanikiwa. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana tukufu. Because you prosper. Sababu unafanikiwa. Because you have loved God's people. Sababu mmependa watu wa Mungu. Amen. Amen. Because of the house of the Lord, our God, I will seek thy good. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu, nitakutafutie, nikutafutie mema. Mema. Amen. Seek God good for you. Nikutafutie mema. Seek good for Jerusalem. Nitafutie Yerusalemu mema. Bless you with the name of the Lord. Jina Bwana tukuzwe. Seek good for Jerusalem. Nikutafutie mema Yerusalemu. And there's a blessing. Na kuna baraka. There is a promise. Kuna ahadi. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana tukuzwe. We are going this week to pass through a time. Hili juma tunaenda kupitia wakati. That people of God are coming around to the county. Kwamba watu wa Mungu wanakuja katika county hii. To sensitize you of the benefits of this love. Kukufanya ujue zile faida za upendo wako kuwaelekea. Amen. Amina. That you may know what is there. It's not just what we are about to experience is not just another conference. Ile kongamano tunaenda kuwa nayo sio kongamano tu nyingine. It is not just another conference, my brothers and sisters. Ndugu zangu, dada zangu. It is something that could totally transform your very life. Ni kitu ambacho kinaweza badilisha maisha yako kabisa. It could transform your very
mode of prayers. Naweza badilisha njia yako ya maombi. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana tukuzwe. It is not it is not something to overlook. Sio kitu cha kupuuza. And it's not something to say, you people go and listen, then you will give us testimonies of whatever things you had there. Sio kitu cha kusema nyinyi watu endeni msikize alafu tatuambia shuhuda baadhi ya shuhuda ambazo mlizipata mahali pale. It is something if wisdom prevails to be directly involved in. Ni kitu ambacho inafaa katika hekima uhusike ndani mwake. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana tukuzwe. I want to show you something about serious commitment to that very city or very land. Nataka ni kuonyeshe kitu kuhusiana na kule kujitolea kwa juu sana katika huo huo mji. Psalms 137. Zaburi ya 137. Also another short psalm. Pia ni zaburi nyingine fupi. A nice one. Nzuri. By the rivers of Babylon, there we sat down. Here we wept when we remembered Zion. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni. We hung our harps upon the willows in the mid thereof. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. For there they that carried us away in captivity required of us a song, and they that wasted us required of us mirth, saying, sing us one of the songs of Zion. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha, tuimbe baadhi ya nyimbo za Sayuni. How shall we sing the Lord's song in a strange land? Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Verse 5. If I forget thee, O Jerusalem, hey Yerusalemu, nikikusahau wewe, let my right hand forget her cunning. Mkono wangu wa kuume na usahau. If I do not remember thee, ikiwa sita kukumbuka wewe, let my tongue cleave to the roof of my mouth. Wacha ulimi wangu na ugandamane. If I prefer not Jerusalem, ikiwa sita kukumbuka wewe Yerusalemu, above my chief joy. Nisipokukumbuka not Jerusalem above my chief joy. Nisipokukumbuka nisipoikuza Yerusalem zaidi ya furaha yangu iliyo juu. Zaidi, if I don't give concern for Jerusalem first priority in my life. Ikiwa sitapatia kule kujali kwangu Yerusalemu sehemu ama kipaumbele cha kwanza katika maisha yangu. That is what the psalmist is saying. Hayo ndio mzaburi anayasema. Amen. Amen. That is serious. Hiyo ni, if I do not remember you, ikiwa sita kukubuka, let my tongue cleave to the roof of my mouth. Wacha ulimi wangu na ugandamane. If I do not prefer Jerusalem above my chief joy. Nisipokumbuka nisipoikuza Yerusalemu. If I don't give Jerusalem first priority in my life. Nisipopatia Yerusalemu kipaumbele katika maisha yangu. I know it is easy to say we are our heirs according to the promise. Sisi ni warithi sawa sawa na ahadi. I know it is easy to say we are partakers of the commonwealth of Israel. Ni rahisi kusema kwamba sisi ni warithi pamoja na jamii ya Israeli. But are we also ready to stand in the same confidence as they stood concerning Jerusalem? Lakini je, tunaweza sema tunaweza simama katika ujasiri katika nafasi moja jinsi vile hao walisimama? Because it is existing, it is somewhere existing. Sababu Jerusalem iko mahali. Jerusalem is there existing. Jerusalem iko mahali. And there are things that take place there. Na kuna vitu ambavyo vinaendelea pale. Which need a lot of prayers. Ambavyo vinahitaji maombi mengi. We can even ask, when did you last pray for Jerusalem? Naweza atauliza mara mwisho kuombea. When did you last pray for Israel? Siku ya mwisho. When did you last pray for the events taking place in the Middle East? Siku ya mwisho kuombea vitu ambapo matukio ambayo yanafanyika kule. You hear about wars. Unasikia kuhusu vita. Amen. Amena. You hear about attacks. Unasikia wao kuvamiwa. And then the Bible says we should pray for the peace of Jerusalem. Alafu Biblia inasema inafaa tuombee amani ya Israeli. Because God who sees the end from the beginning. Sababu Mungu aonaye mwisho kuanzia mwanzo. Knew. Alijua. That they would need brethren in a peaceful land like Kenya to pray for them who would be in a troubled land. Kwamba watahitaji watu wenye wako katika brethren, wandugu. Samahani, wandugu ambao wako katika taifa lenye amani kama Kenya, wawaombee.
Are you getting me? So, hivyo basi, it is not good for us to partake of every promise of healing, promise of prosperity, promise of protection. Kwetu sisi kushiriki ahadi zote za uponyaji, ya kutoshelezwa, ya kulindwa. And we don't want to move ourselves in terms of praying for them and being concerned about them. Na hatutaki kujiingiza katika kuwajali na pia kuwaombea. Of course there is a boundary. Ndio kuna mpaka. We are not saying that we are now supposed to live by the law. Kwamba sasa inafaa tuishi kulingana na sheria. The law is passed. Sheria. That's why we are told that we are joined to them by the cross and by the blood of Jesus, not by the law. Kwamba wameunganika pamoja nasi kupitia damu ya Kristo Yesu, sio kupitia sheria. Not by the law of circumcision which was made by hand. Sio katika ile sheria ya kutahiriwa ambako kulifanywa na mikono ya wanadamu. You know it brought an issue. Naje ilileta jambo. It was an issue when the church began. Ilikuwa shida wakati kanisa lilianza. That now they are partaking of the promises of Israel. Kwamba sasa wanashiriki zile ahadi za Israeli. We tell all believers to be physically circumcised so that they can fulfill the law. Je, tuambie wale waumini wote watahiriwe ndio maana washiriki hizo ahadi zote? Then they found no, that one we shall not be giving them grace. That one we shall be burdening them. Hiyo akapata haifai, ni kama kuadhibu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana tukuzwe. Isaiah. Isaiah 62. Isaiah 62. Isaiah 62. Isaiah 62. Verse 1. Mstari wa kwanza. For Zion's sake will I not hold my peace. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. And for Jerusalem's sake I will not rest. Na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Until the righteousness thereof go forth as brightness and the salvation thereof as a lamp that burneth. Hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama tai wakayo. And the righteousness shall see, and the Gentiles shall see the righteousness, and all kings thy glory, and thou shall be called by a new name, which the mouth of the Lord shall name. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalo tajwa na kinywa cha Bwana. I know. Ninajua. That the church has taken that kwamba kanisa limechukulia hapa and has made it suitable for themselves na kuifanya so that there is much talk about Kitale is our Jerusalem. Ili kwamba sasa kuna kuongea kwingi kuhusu Kitale kwa Yerusalemu. Kitale is our Jerusalem. Kitale ni Yerusalemu yetu. Kisumu is our Jerusalem. Kisumu ndiye Yerusalemu. Nairobi is our Jerusalem. Nairobi ndiye Yerusalemu yetu. No problem with that talk. Sina shida na hayo maongezi. But there is no evidence of that in the Bible. I know we can pray for the places we are in. Najua tunaweza ombea mahali ambapo. Because we have to pray for the cities that we are in so that there may be peace. Maana inafaa tuombee miji ambayo tuko ndani mwake ili kuwe. They were told when they went to captivity. Waliambiwa wakati walienda. They prayed for the peace of the cities where they are in. Kwamba waombee amani ya zile miji. Because if there was peace there then they would also have peace. Maana ikiwa kutakuwa na amani pale wapi wangekuwa na amani hiyo. So in that context we pray for the land and we pray for the nation and we pray for our own, but that doesn't replace the prayer for Jerusalem. Katika huo muktadha basi tunaombea ambako tuko, tunaombea nchi yetu, lakini hiyo haibadilishi haingii katika nafasi ya maombi. It doesn't remove our responsibility for loving and praying for Jerusalem. Haiondoi jukumu letu la kupenda na kuiombea Yerusalemu. Blessed be the Lord. Jina Bwana tukuzwe. If you understand this one, ikiwa utaelewa haya, it will usher you into things that you never thought of. Itakuingiza katika mambo ambayo haujawahi wazia. And let me tell you of a truth. Na wacha nikwambie ukweli. There are people here who will attend that conference. Kuna watu mahali hapa ambao watahudhuria hiyo. And there are people here who will not. Na kuna watu hapa ambao watahudhuria. Because there are people who, when they have made their mind, it doesn't matter how you preach. Maana kuna watu ambao wakati wamefanya uamuzi wao, it doesn't matter how you talk. Haijalishi unahubiria ama kuongea. It's just like cooking the coconut with its shell. Ni kama tu kuipika ile ule mnazi pamoja na ile magamba yake. Amen. Amina. It will never get cooked. Haitawahi pikika. But
What I'm telling you is this. At the end of it all, you will start seeing some things happening in the lives of some people, and you will be wondering, how is it happening that way? Blessed be the name of the Lord. You'll be wondering, how is it happening that way? And that is why I took it as my responsibility as your pastor to sensitize you so that you do not later on say, why did you not tell us that there was something good happening? Isaiah chapter 66. The last chapter. Isaiah 66, ile sura ya mwisho. Verse 10. Mstari wake wa 10. Says. Inasema. Rejoice ye with Jerusalem. Furahini pamoja na Yerusalemu. And be glad with her. Shangilieni kwa ajili yake. All ye that love her. Ninyi nyote mpendao. Rejoice for joy with her. Furahini pamoja naye kwa furaha. All ye that mourn for her. Nini nyote mliao kwa ajili yake. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana sikuzwe. If you are partaking of the commonwealth with Israel, ikiwa wewe unashiriki ule urithi moja pamoja na Israeli, you are a heir according to the promises made to Abraham. Wewe ni mrithi sawa sawa na ahadi ambazo zilitolewa kwa Ibrahimu. And you exonerate yourself from those things we are talking about, Jerusalem. Na unajitenga na yale mambo ambayo tunaongea kuhusu Yerusalemu. Then I don't see what connect you have to receive all those things you expect. Basi sioni jinsi vile unaunganika na kile vile vitu ambavyo unatarajia kuvipata. Amen. Amina. I don't want to go much. Sitaki kuingia katika mengi. I rest my case. Nina rise up on your feet. Inuka miguuni mwako.